سورة الواقعة إلى ما مومين بسالة يعني كما قلت له وانت نكوليزا مسألة القرآن أبو هين حاجة كوليزا إنه القرآن الكريم سورة الواقعة من سورة إلى خبر نين بسالة وينيه ومسيما وكتاك خبر ذات فزماني نخبر ذات فمشو نخبر ذات فيبو نموتو ندنيا نآخرة يسوم سورة الواقعة كل كفومو كل كسهمو كنا مخباري من جسالة لسورة لو كتاك إليمو هابا حكوتيا وكتاك إليمو يا حالي يجو ثم سورة الواقعة سورة الواقعة لسورة يوتجيب كسابو كتاك شاكولا يسوزوت سورة الواقعة سيساهاو لكن usisome kwa ajili ya chakula. Soma Mungu atakupa chakula. Umeelewa? Usisome ni sura tilwake kwa ajili ya chakula. Soma Mungu atakubariki kwa chakula. Mwenye kusoma Mtume صلى الله عليه وسلم sema mwenye kusoma sura tilwake kila siku hakosi chakula. Lazima atapata chakula. Lakini usitume Qur'ani ikasasa ni kazi yako. Mimi nasoma sura hii chakula chakula kama ile moja nisikia mwenye kusoma sura Twaha kama una deni atalipiwa mara moja kama watu sasa kama una deni na adaiwa na atashtakiwa akisoma sura Twaha mara kwanza mara pili usiku mpaka mara saba sio pile kesoma tena siku ya tatu hapati kitu alishika msafu wewe Twaha shauri yako mistra imiko za imika wewe mmekusoma mara tatu na kufanya kazi na watu watakuaibisha wewe tashauri yako kwenye utakalo inena vile mlango wa gongo kuna mtu mletea pesa kama asante kwa mmekuona asante sana kwa mmekuona nakushukuru asivyo dua hufanya kazi ukikusudia Mungu ukikusudia dua haifanyi kazi zile dua zetu nyingi hazijibishwi hatuna haja ya Mungu tuna haja ya dua hii ni dua kusoma utapata pesa nataka pesa hii ni dua kusoma utapata hivi hapana sura ya ni sura ambayo kwamba ina ajabu sana